Solinyala mwingila mwikulu. Solinyala mwingila mwikulu. Bibilia nengawa ya hayebo. Wane sibirere raingana nani mushibala. Nawe kanile solinyala mwingila mwikulu. Solinyala mwingila mwikulu. Solinyala mwingila mwikulu. Solinyala mwingila mwikulu. Asanteni Wana Charles Lwanga. Katika jumuiya ya Mtakatifu Charles Lwanga kwa muda wa juma moja, ambayo imeweza kuwasaidia kusali na pia kuweza kusikiza neno la Mungu kwa makini kila siku kwa ajili ya kuweza kuombea parokia yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya kueneza Injili na imani. Licha ya changamoto mbalimbali, pia kuna mema ambayo Mungu ametujalia kama wana Kristo Mfalme. Na kwa hayo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuomba ya kwamba aendelee kubariki familia zetu pamoja na parokia yetu. Kwa hivyo neno hili la Mwenyezi Mungu limedumu katika jumuiya ya Mtakatifu Lwanga, na leo hii linapokezwa jumuiya ya Mtakatifu Paulo ili nao pia waweze kulitumikia. Kwa hivyo nitaomba mtumishi wa neno kutoka jumuiya ya Mtakatifu Paulo aweze kusonga mbele ili aweze kupokezwa neno hili la Mwenyezi Mungu na mtumishi wa neno kutoka jumuiya ya Mtakatifu Lwanga. Pokea neno la Mwenyezi Mungu liwe taa ya miguu yenu na mwanga katika maisha yenu milele. Amina. Kwa uongozi, baada ya kupokezwa neno, tunaomba pia viongozi kutoka jumuiya ya Mtakatifu Paulo waweze kusongea mbele, waweze kupokezwa bana hiyo. Mmoja huko. Bado mjapokezwa. Mama Pokea pana hili ndicho chombo ambacho kinaenda kumwendeleza kueneza Injili. Amina. Atuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukikutambua wewe kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa unyenyekevu na heshima, sisi familia ya parokia ya Kristo Mfalme tunaleta mbele yako sala zetu za shukrani kwa baraka za miaka 50 ya uinjilishaji. Kwa sifa zenye furaha tunakushukuru Bwana kwa zawadi ya imani ambayo imewezesha ukuaji wa kiroho na wa miundo misingi ya parokia yetu. Kwa moyo wa shukrani tunatambua ubatizo mwingi, kipaimara, ndoa za kanisani na ongezeko la mito ya upadri na utawa. Tunakuomba Bwana utubariki tena kwa mito mingi zaidi ya kifamilia na ya kitawa na upadri. Ubariki wote wanaoishi maisha ya kitawa na upadri, makatekista na viongozi wa lei ambao walipanda, kumwagilia na kulea mbegu ya imani katika parokia yetu. Kwa wale waliotutangulia
uwakaribishe katika makao yako ya milele. Tunaomba Bwana uwabariki kwa wingi wote ambao kwa kujitolea, bidii na rasilimali zao wameisaidia parokia kufanikisha miradi yake. Twaomba utusamehe makosa yetu na tupate roho mpya na nguvu mpya, ili daima tuwe waaminifu kwa amri zako. Mwaka huu wa jubilee ufungue mipaka mipya, milango mipya na fursa mpya za ukuaji wa parokia yetu. Tujalie roho ya upendo, ili tukitembea pamoja kama familia ya Kristo Mfalme tupate baraka zako kwa wingi. Ubariki mapadri wetu, masista, makatekista na waumini walei wote, ili tukisikiliza na kufuata sauti yako, Bwana mchungaji mwema wetu, tuongozwe kwenda malisho mabichi. Bikira Maria mama yetu atulete karibu zaidi nawe, kama vile kuku akusanyavyo vifaranga wake chini ya mbawa zake. Bwana, ubariki shughuli zote tulizoandaa kwa mafanikio ya jubilei yetu ya mwaka 2020. Bwana wetu, jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Biblia mbele. Hakuna kujia hapo, wewe kujia hapo tena. tu mtoa tu. Tupeni matuni. Anasherehekea miaka 50 ya parokia. Ni sherehe ya miaka 50 ya kusherekea parokia yetu ya Kristo Mfalme. Wakristo wa jumuiya ya St. Luanga na jumuiya ya St. Paul Holy Trinity Kipsongo, katika hali ya kuitangaza Injili wanapotembea, katika hali ya kukumbuka mbali Kristo ameweza kuitoa parokia hii. Miaka 50 sio kasi rahisi hivyo vile mnadhani. Ni miaka isiyokuwa nyepesi, miaka ambayo imekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kutimiza miaka 50 na kuweza kusherehekea kipindi hiki. Huwa haiwi rahisi. Uinjilishaji inahitaji kujitolea. So ni katika kipindi hiki tunawashukuru Wakristo hawa wa Utatu Mtakatifu
jumuiya ya Lwanga na jumuiya ya Mtakatifu Paulo wakisherehekea. Tunaomba Wakristo wapenzi tuweze kuwakumbuka katika maombi yenu ili waweze kutangaza Injili na neno lako. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuweza kukuomba kipindi hiki uweze kuwajalia hawa Wakristo waweze kupata nguvu ya kuweza kukutumikia katika hali ya kuendelesha Injili yako. Kwa sasa hivi wako katika maeneo ya Kipsongo Lavington. Wameweza kupokezwa bana hiyo kutoka kwa jumuiya ya Lwanga, wakielekeza hadi jumuiya maeneo ya St. Paul Shanti, akiweza kuiombea na kuweza kuwakumbusha Wakristo kwamba tuna jukumu la kuweza kutangaza neno la Mungu. Tuwakumbuke katika sala zetu wanapotangaza Injili katika hali ya matembezi. Kumbuka ni hivi karibuni hawa Wakristo wameweza kuitembeza msalaba wa Yesu Kristo katika hali ya kutembea msalaba, kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pale pia tutaona kuna kiongozi wa neno katika jumuiya ya Mtakatifu Paulo yuko mbele huku akiweza kuitangaza neno na kufungua Biblia kwamba wako tayari kuonyesha utayarifu wao kwa ajili ya kuweza kupokea neno la Bwana katika boma zao. Pia Wakristo, ukiangalia hapo katika bana imeandikwa miaka 50 ya sherehe ya kuweza kusherehekea Kristo Mfalme. Tuwape nguvu kwa kuwazidi kuwaombea ili waweze kupata manufaa na uzuri ya kuweza kutangaza neno lako Baba Mwenyezi Mungu, na kufanya jumuiya yetu iweze kuwa inaenda mbele, iweze kuenda mbele kabisa. Haikui rahisi. Tazama hapo ukimwona ni Madam Monica, ni katekista wa kituo hicho cha Kipsongo Holy Trinity, na mwenzake Dorcas wakiweza kuongoza Wakristo hao katika hali ya kuweza kusherehekea kipindi hiki. Tuzidi kuombea na mweza kumshukuru pia paroko wetu Daniel Nakameti kwa kuweza kuwapa nafasi hii Wakristo kuweza kushiriki katika hali ya kuweza kutambua uwepo wao, uzuri na umoja wa kuweza kutembea pamoja katika neno. Kumbuka kuna theme ya mwaka ama ujumbe wa mwaka huu ni kwamba tuweze kushirikiana katika pamoja, kuwa na kanisa shirikishi katika hali ya kuweza kutumikia kanisa lako miaka 50. Nyumba inayosali pamoja ni nyumba ya sala, nyumba ya Bwana ambayo inaweza kukushukuru na kuweza kuishi kwa pamoja. Baba Mwenyezi Mungu, pia tunaweza kukushukuru kwa kutujalia mapadri wenye maono waweze kutuongoza katika hali ya kusherehekea kipindi hiki. Ni mimi wenu Benson Mose nikiripotia kutoka Kipsongo katika hali ya kuweza kukumbuka uzuri tunakotoka na kule tunakokwenda. Wakristo hawa wamejitokeza kabisa kusikia katika hali ya shangwe na nderemo, wakiweza kukumbuka uwepo wa utukufu wako Bwana Mungu katika parokia yao ya Kristo Mfalme. Pale nyuma unaweza kuona wazee pia wameshirikishwa katika hali hiyo, wamama wameshirikishwa, kuna watoto, kuna Wakristo wa mama, kuna Wakristo wazee katika hali ya kuweza kusherehekea miaka 50 ya kuweza kukumbuka tangu kanisa hili kuanzishwa, tangu parokia hii kuanzishwa. Ni miaka 50 hadi wa leo. Ni miaka 50 hadi wa leo. Tunaweza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia viongozi wazuri, viongozi wa kiroho hadi sasa wameweza
kutembea katika hali ya kusherehekea. Wape nguvu, watie katika sala zao wanapofanya kazi hii, wazidi kukukumbuka. Wanapotembea wanasherehekea kwa kiimba nyimbo za shangwe, nyimbo za kuweza kueneza injili kwa kila mahali kote duniani. Bila woga, naweza kuwaona wakitembea kwa pamoja, hawaogopi. Kumaanisha neno la Mungu hatufai kulionea aibu. Neno la Mungu tunafaa kuliweka ili tulitie maanani katika maisha yetu, ili tuweze kupokea katika kanisa lako, tuweze kuiangaza injili hii iweze kutembea na kuenea miongoni mwa Wakristo wote na miongoni mwa watu wote duniani. Katika sherehe hii ya mwaka huu tunakumbuka ni miaka 50 umbali ambapo Mungu ameweza kuwatoa Wakristo hapa katika hali yao ya kuweza kushiriki. Kanisa hili limeweza kuachieve mambo mengi tangu lianzishwe miaka 80 huko, tangu 70 na 80 huko. Kuna mengi wanaojivunia, wameweza kupata katika ubatizo mwingi, tumepata mapadri ndani ya parokia hiyo, tumeweza kupata mapadri wengi, tumeweza kupata makatekista, mabrothers, masista ndani mwao, waimbaji wapo, Wakristo, ndoa zimefanyika, ubatizo kwa wingi, watu wazima na watu wachanga wote wamehusishwa katika hali ya kuweza kueneza neno hili la Mungu. Baba Mwenyezi Mungu, tazama Wakristo hao, na kuomba uzidi kuongezea nguvu ili waweze kufanya mambo yako yanao kufaidi nao kutukuza kila wakati. Ndio sasa katika maeneo ya Kisongo kwa center wanafunguka wakiteremuka katika hali ya kuweza kukutukuza Mwenyezi Mungu bila uoga, bila matatizo, bila uoga. Ni miaka 50, kumbuka ni miaka 50. Kiongozi wa neno hapo Robert, kuna kiongozi wa jumuiya Winnie na Elizabeth, mwalimu wa dini hapo, kuna mwalimu wa dini Dorcas na Wakristo kwa ujumla. Zidi kuwakumbuka katika sala zetu, zidi kuwakumbuka katika sala zetu. Wanapofanya kazi yako, wazidi kuifanya kwa ajili ya mapenzi yako. Hayo ni maeneo ya Kisongo kwa center. Msiogope kutangaza injili, msiogope Wakristo wapenzi. Wakumbuke kabisa hawa Wakristo katika hali ya kutembea. Tazama hata mtoto mdogo pale amejitokeza, watoto wadogo wamejitokeza katika hali ya kuweza kutangaza injili bila uoga. Msiogope, waunge mkono wakati wanaposherehekea jubilei. Ni jubilei ya miaka 50, jubilei ya miaka 50, jubilei ya miaka 50 hadi sasa, miaka 50 ya kuweza kutangaza neno lako. Ni miaka 50 hadi sasa, ni miaka 50 tuweze kuwakumbuka hawa Kristo na kuweza kuweka parokia yetu ya Kristo Mfalme katika hali ya sala. Katika hali ya sala tunaweza kuwakumbuka Wakristo hawa na parokia yote kwa ujumla. Wakumbuke, nimewaeleza kwamba wakumbuke viongozi, mapadri, walei wote wanaofanya katika parokia hii ya Kristo Mfalme, ili yote wanaoyafanya wafanye kwa ajili ya mapenzi yako. Waongoze ili yote wanaoyafanya yasiwe kwa utukufu wa binadamu, bali ni kwa utukufu wako Bwana wetu Yesu Kristo. Ni miaka 50, kumbuka ni miaka 50 wanaosherehekea wana Kristo hawa, ni miaka 50 hadi sasa. Tuweze kuwakumbuka, tuikumbuke parokia hiyo, tuweke katika hali ya sala, tuweke Wakristo hawa katika hali ya sala. Ni wiki ya 3 sasa tangu bana hii kuweza kutua katika kituo hicho cha Holy Trinity Kisongo. Ni wiki ya 3 sasa. Mara ya kwanza iliweza kufika katika jumuiya ya Mtakatifu Monica kwa muda wiki moja. Sasa hivi ni juma la 3. Katika juma la pili
bana hiyo na Biblia iweze kupokelewa katika kituo, katika jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Utatu Mtakatifu Kipsongo, na sasa hivi imepokelewa na Wakristo wa Mtakatifu Paulo Holy Trinity Kipsongo. Katika hali hii tungependa kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa maana hadi sasa hivi imekubaliwa. Hadi sasa imekubaliwa. Ukiona Wakristo wanakubali, ujue kwamba imekubaliwa. Wamama hawa, kwa baba hawa, watoto na Wakristo kwa ujumla, makatekista, viongozi wa majumuiya zote, Wakristo wa jumuiya zote wameweza kupokea bana hii kwa furaha, hawajaweza kuogopa. Tunazidi kuwaombea nguvu ili waweze kuikubali na kuweza kuitumia kila wakati. Hii bana na Biblia iwaongoze katika hali ya kusali. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwajalie, wape nguvu, wape mapenzi yako ili waweze kufanya kazi bila uoga. Baba Mwenyezi Mungu, zidi kuwapa nguvu waweze kukutumikia kadri ya mapenzi yako. Baba Mwenyezi Mungu, pia tungeweza kuwaombea viongozi katika parokia, walioandaa, Wakristo walioandaa, viongozi walioandaa mpango huu. Tunaweza kuwashukuru. Tunaomba Baba Mwenyezi Mungu uwajalie mema na ili wazidi kukufanyia kazi bila uoga. Tazama sasa wamependuka katika barabara ya kanisani, barabara Church Road Kipsongo, kuingia katika kanisa la Utatu Mtakatifu, wakielekea katika kijiji cha Shanti. Katika kituo hiki tunaomba Baba Mwenyezi Mungu tuzidi kutupa ujasiri wa kuweza kuliongoza neno, kutangaza neno lako bila uoga, waweze kupokea neno hilo, walifanyia kazi, waweze kusimama katika hali ya michango, kutoa fungu la 10, saka na matoleo yote yanayohitajika kanisani. Wape ujasiri ili waweze kufanya kazi yako bila uoga, huku wakielekea katika maeneo ya Shanti. Waongoze Baba, waongoze Mwenyezi Mungu katika hali hiyo, tuzidi kuweza kukufanyia kazi bila uoga, tusikufanyia kazi bila uoga. Tunazidi kuwaombea ili waweze kukutumikia ipasavyo. Waongoze ili waweze kufanya kazi ipasavyo. Katika hali hiyo, wanafanya kazi bila uoga. Wanaofanya kazi bila uoga, wafanye kazi yako bila kuweza kuogopa. Hapo ni ndugu Robert ambaye ni kiongozi wa neno katika jumuiya Mtakatifu Paulo. Kiongozi wa neno katika Mtakatifu Paulo. Bana iko mikononi mwa naibu mwandishi wa jumuiya hiyo Clea Nafula na kiongozi wa mama Eunice. Katika hali hiyo wanazidi kumwomba Mungu wape nguvu ya kuweza kulitangaza neno hilo bila kuogopa. Wazidi kufanyia kazi neno lako. Baba Mwenyezi Mungu, wape nguvu, wazidi kukufanyia kazi kanisa lako, wazidi kufanyia kazi kanisa lako mtakatifu. Baba mwema,
Baba mwema, Baba mwema, tunaomba zidi kukufanyia kazi. Wanasema injili iende mbele, hawana kila sababu ya kukataa kutangaza neno hilo. Wamejitokeza kuweza kutangaza injili yako bila uoga, bila uoga, bila uoga, bila uoga. Ni Wakristo hao wa Utatu Mtakatifu, wamefika katika maeneo ya kanisa lao la Utatu Mtakatifu, wakiweza kuifanya kazi yako na kuweza kuitangaza neno lako wanapotembea. Wakristo hao wamefika katika maeneo ya kanisa lao la Kipsongo. Maeneo ya kanisa la Kipsongo washafika sasa katika hali ya kuweza kuitangaza neno lako. Hayo ni maeneo ya kanisa, hilo ni kanisa lao la Utatu Mtakatifu. Wanajivunia hivi karibuni wako katika hali ya kuweza kuomba Mwenyezi Mungu hawajalie kuweza kulijenga kanisa nzuri, kanisa kubwa, kanisa litakalofanya kazi yako na mapenzi yako. Baba Mwenyezi Mungu, waongoze, wabariki, watakaze, waongoze, wajalie neema zote kwa ile mipango ambao wanayoipanga, waweze kufaulu na kufanikiwa katika hali ya mipango wanayoipanga. Wakristo wenyewe wamefika katika maeneo ya Kipsongo, maeneo ya kanisa lao la Utatu Mtakatifu. Wako katika maeneo ya kanisa la Utatu Mtakatifu sasa hivi katika lango kuu la Utatu Mtakatifu. Wakristo wenyewe washalipita wakielekea katika maeneo ya Shanti, wakielekea katika maeneo ya Shanti. Hilo ndilo kanisa lao wanajivunia, liko ndani ya kanisa maeneo ya Kristo Mfalme. Ni kanisa la Utatu Mtakatifu Kipsongo, Holy Trinity Kipsongo. Tuzidi kuwaombea ili waweze kupata nguvu ya kuweza kukutumikia vyema. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzidi kuwajalia mema ya mbingu na mema yako yote, ili yote wanayoyafanya wayafanye kwa utukufu wako, wafanye kwa utukufu wako. Baba Mwenyezi Mungu, zidi kuongoza hao ni Wakristo. Tazama wanaowashangilia kabisa hali ya kutangaza neno bila uoga. Waongoze Baba Mwenyezi Mungu bila uoga ili waweze kutangaza injili yako popote pale wanapostahili kuifikisha. Ndani ya parokia yetu ya Kristo Mfalme tunaweza kukumbuka Mwenyezi Mungu kwamba unawaongoza, wanakutegemea katika hali ya kuweza kuitangaza injili yako. Tangaza injili yako katika mambo yote. Ni Wakristo wa Utatu Mtakatifu, jumuiya ya Charles Lwanga na jumuiya ya Mtakatifu Paulo katika hali ya kutangaza neno lako. Waongoze, wabariki, watangaze neno lako katika jumuiya yao ya Utatu Mtakatifu, jumuiya ndani ya Utatu Mtakatifu. Kumbuka ni wiki 9 hivi ziko mbele yetu. Hii ni wiki la 3, bado wiki 6 mbele. Baada ya wiki hii kuisha, tutaweza kuhesabu wiki 6 mbele yetu, ambapo bana hii nafaa itembee katika jumuiya mbalimbali. Ishaanza katika jumuiya ya Mtakatifu Monica, sasa ikaingia katika jumuiya ya Lwanga, sasa imeingia katika jumuiya ya Mtakatifu Paulo. Baada hapo itaingia katika jumuiya ya Mtakatifu Petro. Baada hapo itaingia katika jumuiya ya Mtakatifu Paulina, Stefano, Teresa Wavila. Kisha itaingia katika jumuiya ya Lucia, katika jumuiya ya Yohana Mbatizaji. Baada ya kuingia hizi jumuiya zote, itaelekea katika jumuiya zingine, itaingia katika jumuiya zingine. Baadaye rudi katika kituo kikuu. Kabla ya kufika katika parokiani,
patakuwa na misa ya kuweza kuiaga bana hii katika kituo hiki. Kwa sasa hivi tunajivunia tangu kuasisiwa mwaka Januari mwaka huu, katika kipindi hiki cha kusherehekea miaka 50, kanisa letu limeweza kuipokea bana hii. Liliasisiwa katika kituo cha Mtakatifu Paulo Kitalale, kisha ikaingia katika kituo cha Mtakatifu Teresa mtoto wa Yesu pale Rafiki. Majuma matatu yaliyopita ikatua katika kituo hiki cha Utatu Mtakatifu. Tutazidi kuwa nazo, tutaweza kukaa naye kwa muda wa miezi kadhaa, kisha tutaweza kuipeana hii bana katika kituo kingine. Jumuiya nyingine ikishamalizika, tutarudi katika hali ya kupeana katika jumuiya za kituo cha Kristo Mfalme Mitume. Kisha mwisho wa mwaka, hapo mwakani, tutakuwa na sherehe kubwa kabisa ambayo tunatarajia tuwe na mambo mengi katika kituo hicho, katika parokia hii, ambapo miongoni mwao ni harusi kadhaa, harusi za kusherehekea miaka 50. Tutakuwa na ubatizo hasa tarehe 6 mwezi wa 4 huu, tutakuwa na ubatizo katika parokia yetu hii ya Kristo Mfalme. Takapokuwa na ubatizo huu, utakuwa ubatizo wa watoto wadogo, utakuwa na ubatizo wa watu wakubwa, utakuwa na ubatizo wa pia kufunguliwa kwa wale watakumeni ambao wameweza kusoma dini. Katika kituo hiki, katika parokia hii tunajivunia mambo mengi. Harusi zimefanyika, ubatizo, sakramenti mbalimbali. Tuna shule katika kituo hiki, katika parokia hii tunajivunia. Katika hali hiyo pia tunajivunia kuwa na stesheni ya Kikatoliki ya Radio Mitume ambayo iko chini ya parokia hiyo. Pia tuko na kituo cha pastori kinachofunza makatekista na wote wanaohusika katika theolojia ya neno. Wote tunajivunia katika parokia hii ya Kristo Mfalme. Kipindi hiki Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru pia kuweza kukubali maendeleo mengi kia katika hali hiyo. Tunakumbuka mambo mengi ambayo umetutendea, Wakristo na mapadre wanaotuongoza katika neno, katika kuombea wagonjwa na mambo mengi. Baba Mwenyezi Mungu, wazidi kuwaongoza, zidi kuwaongoza Wakristo hawa wafanye kazi kadri ya mapenzi yako. Tuwaombee kabisa, ili waweze kufaulu kupata na kufanya yale yote yanayostahili kufanywa katika kanisa lako. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu. Tazama sasa hivi Wakristo wenyewe wamekaribia katika mtaa wa Shanti. Tunaelekea katika boma ambapo hii bana itakaa kwa muda wa wiki moja, tukiweza kutangaza neno lako na kuunda na kutengeneza kikao rasmi cha maombi. It's a shrine. It will be a prayer shrine katika boma la mwenzetu Julius ambaye amekubali kwamba tutafanya maombi ya wiki moja katika boma lake, tukiweza kusali kwa ajili ya umoja wa parokia yetu. Katika umoja wa parokia yetu tuweze kuwa na umoja katika vituo zetu, tuweze kuwasikiza viongozi wanaotuongoza, viongozi wa neno ambao wanaongozwa na mapadri wetu, makatekista, viongozi wa lei, wa Kristo kwa ujumla. Tunaomba Baba Mwenyezi Mungu utujalie ili tuweze kufanya mambo yote, tuzidi kuwapokea na kuwakubalia. Mbele yako ni Mkristo ambaye amekubali bana Yesu kuwa katika boma lake. Ndio huyo sasa anakuja karibu kuwajoin na wenzake ili waweze kupokea bana hiyo. Ni bana inayosema Christ the King
Parish Kitale, Christ the King Parish Kitale. Tunaweza kuwapokea kufika katika kituo hiki. Wameshafika katika kituo boma ambayo tunatakiwa tuingie sasa hivi. Ni shanti katika jumuiya ya Mtakatifu Paulo. Wameweza kuwapokea, wamekubali kupokea neno hilo. Tunaingia katika boma ya mwenzetu anaitwa Julius na mwenzake Belinda, not Brenda. Tunashukuru Baba Mwenyezi Mungu. Wakristo hao wakiingia katika boma hiyo, Wakristo wenyewe ndio hao wakiingia katika boma hilo waweze kuhubiri neno lako kupitia kiwango cha jumuiya, katika kiwango cha jumuiya. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuomba uzidi kuwafungulia roho yako, fungulie utakatifu waweze kupokea neno hili kwa upendo. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu, maana umewajalia. Tazama, wameingia katika boma ya mwenzetu, Belinda na Julius, katika boma ya Belinda na Julius. Wakristo wameweza kufika katika boma hili. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, imekuwa ni safari refu. Tazama sasa tumesha kufika. Tunakushukuru. Karibu kwa jina. Kwa unyenyekevu na heshima, sisi familia ya Parokia ya Kristo Mfalme tunaleta mbele yako sala zetu za shukrani kwa baraka za miaka 50 ya uinjilishaji. Kwa sifa zenye furaha tunakushukuru Bwana kwa zawadi ya imani ambayo imewezesha ukuaji wa kiroho na wa miundo msingi ya parokia yetu. Kwa moyo wa shukrani tunatambua ubatizo mwingi, kipaimara, ndoa za kanisani na ongezeko la mito ya ubadri na utawa. Tunakuomba Bwana utubariki tena kwa mito mingi zaidi ya kifamilia na ya kitawa na ubadri. Ubariki wote wanaoishi maisha ya kitawa na ubadri, makatekista na viongozi walei ambao walipanda kumwagilia na kulea mbegu ya imani katika parokia yetu. Kwa wale waliotutangulia, uwakaribishe katika makao yako ya milele. Tunaomba Bwana uwabariki kwa wingi wote ambao kwa kujitolea, bidii na rasilimali zao wameisaidia parokia kuifanikisha miradi yake. Twaomba utusamee makosa yetu na utupe roho mpya na nguvu mpya ili daima tuwe waaminifu kwa amri zako. Mwaka huu wa jubilei ufungue mipaka mpya, milango mpya na fursa mpya za ukuaji wa parokia yetu. Tujalie roho ya upendo ili tukitembea pamoja kama familia ya Kristo Mfalme tupate baraka zako kwa wingi. Ubariki mabadri wetu, masista, makatekista na waamini walei wote ili tukisikiliza na kufuata sauti yako Bwana, mchungaji mwema wetu, tuongoze kwenda malisho mapichi. Bikira Maria mama yetu atulete karibu zaidi nawe kama vile kuku akusanyavyo vifaranga wake chini ya mapawa zake. Bwana, ubariki shughuli zote tulizoandaa kwa mafanikio ya jubilei yetu ya mwaka wa 2026. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa ni kipindi Wakristo hawa wanaingia katika nyumba ya mwenzetu Belinda na Julius. Tunaona mwenzetu Julius ameweza kututangulia katika nyumbani mwake, kiongozwa na familia na neno la Mungu linaongozwa na Robert. Kisha mwenzetu Claire na mwenzake Eunice wanaoilingisha neno hilo katika boma hilo. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Tunaweza kumwona katekista pia wakiingia katika nyumba hiyo wakuweza kukaribisha neno hilo. Baba Mwenyezi Mungu, pia hapo ni Belinda akiingia katika nyumba hiyo.
na viongozi wengine wote na Wakristo kwa ujumla ambao wameweza kukaribisha neno katika nyumba yao. Hadi hapo nimekuwa mwenzenu Benson Mose kuweza kuwaletea taarifa hii ya Kristo Mfalme Mashinani. Naitwa Benson Mose, asante. Neno lake Bwana linatoka kwa Bwana linakuja. Haijakuwa rahisi kulitangaza katika maisha yetu, migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku, bila neno la Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, wewe uliye juu, nakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu, tegemeo letu wewe, wewe uliye juu, tunakutegemea peke yako, ndiwe Mungu wetu, ndiwe Mungu wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tunataka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya zawadi ya neno lake na zawadi ya parokia yetu, hasa zaidi kwa miaka 50 ya uendeshaji. Licha ya changamoto mbalimbali, kuna yale mema na kuna yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hata katika changamoto pia ameweza kuwa pamoja nasi na tumeweza kukumbana nazo kwa imani. Hivyo neno hili la Mwenyezi Mungu limetoka katika jumuiya ya Mtakatifu Charles Lwanga, ambapo limeweza kukaa kwa muda wa wiki moja. Na pia katika jumuiya hii na katika nyumba hii neno hili litadumu hapa kwa muda wa wiki moja. Kwa hivyo ni jukumu la wana St. Paul kuweka masaa ambapo mtakutana kila siku kwa ajili ya kusali na kusikiliza neno la nani? La Mwenyezi Mungu. Biblia hii inatukumbusha kwamba tuko na Mwenyezi Mungu kila wakati kupitia neno. Na kwa hivyo tusiache kusoma neno. Na pia Biblia hii inatukumbusha kwamba kila familia inafaa kuwa na nini? Na Biblia. Sawa sawa? Kuwa na Biblia, kuwa na msalaba, rozari, maji ya baraka, vijisakramenti. Vizikosa katika nyumba ya Kristo. Nadhani utaratibu mwingi mmeweza kupewa na mwalimu jinsi mnakuwa naye kwa jumuiya. Amewapanga ya kutosha. Sawa sawa? Tunaomba kwamba nyumba hii iweze kuwa nyumba ya baraka, iweze kuwa nyumba ya amani,
mahali ambapo tunakuja kusali tukimwabudu Mungu. Ni kwa vile hatungeweza kupeleka neno hili kwa kila kwa kila nyumba ya Mkristo, kwa sababu itakula muda mwingi, na pia tutafanya nini? Tutawanyima wenzetu wa Kristo Mfalme kushiriki hilo neno. Lakini imani yetu ni moja kama wana St. Paul. Ile ambalo tunaombea Mwenyezi Mungu anasikiliza pia tukiwa kwa pamoja. Na malengo yetu hasa zaidi ni tuombee parokia yetu, tuombee familia zetu, na pamoja na mahitaji yetu yote mengine ambayo tuko nayo. Katika haya maombi ambayo tutakuwa tukiingia tukisali kila siku, ukiwa na hitaji lako unaweza kaliandika, ukaweka kwa bahasha na sadaka yako vizuri. Sawa sawa. Alafu mwishoni tutapeleka wapi? Kwa mapadri ambao wanajua vile watashughulikia. Ukiwa na shukrani yako pia mtolee nani? Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Na hivyo ndio venye natarajia pia Charles Lwanga watafanya. Pia St. Monica watafanya. Na tunashukuru kwamba tangu tuanze kutembeza neno hili katika jumuiya zetu zote, jumuiya ya St. Charles Lwanga na St. Paul na St. Monica, tunaona kumekuwa na uchangamfu kwamba hatuogopi kutangaza injili. Labda ungekuwa wengine wangesema hapana, mtupelee tu hapo. Lakini tumekubali tukafanya nini? Tukatembeza kuonyesha wema wa Mungu katika parokia yetu. Na tuendelee hivyo. Sawa sawa. Tukua waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Kristo amefanya nini? Amefufuka. Sasa pia sisi tumefufuka. Na kama tumefufuka, hatuonei aibu injili ya nani? Ya Kristo. Na kwa sababu wiki jana ilikuwa wiki takatifu, wiki ambalo Judas Iskarioti alimsaliti nani? Yesu. Mimi na wewe tusikuwe wasaliti. Sawa sawa. Kwa sababu amefufuka. Nitamsalitije huyu Yesu? Wenda naweza kumsaliti kwa kumwibia masaa. Umesema kwamba tunakutana saa ngapi? Saa 12 kamili. Saa 12 kamili. Alafu namwibia Yesu masaa, nakutana saa 1. Yaani nikutane na wengine kama wanatoka. Yaani kumrudisha Yesu wapi? Msalabani. Labda nikuwe kikwazo kwa wengine washindwe kuingia kusali. Hiyo ni kumsaliti nani? Yesu. Na kumrudisha wapi? Msalabani. Tunaomba kwamba upendo wa Mwenyezi Mungu kupitia neno hili uweze kutawala jumuiya hii, na yeyote yule aliye karibu anayehisi kuungana na St. Paul kusali. Si kwamba ni specifically to St. Paul. Hata wao aliye karibu, hata kama na jumuiya nyingine, karibu usali pamoja na wao. Sawa sawa. Na pia tunaposali tunakumbuka pia nyumba hii ambao wamefungua mlango wao, wakafungua pia nyoyo zao kukaribisha neno la Mungu pamoja na bana hii, kwamba pia Mwenyezi Mungu akutana na mahitaji yao. Kwa hivyo tutasali, alafu kisha kama kuna utaratibu mwingine tutapewa. Karibu mwalimu. Milele amina. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. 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 Asanteni. Labda nikiongea kwa niaba ya viongozi wote wa Mtakatifu Paulo, ni kwamba ni kuweza kuwashukuru walimu wetu kwa kuweza kutuongoza katika kipindi hiki, na pia ni kuweza kuwashukuru wana St. Lwanga kwa kuweza kutupokeza bana hii
na Biblia, neno la Mungu katika jumuiya yetu ya Mtakatifu Paulo. Ningependa kuwashukuru nyote kwa kuweza kujitokeza kwa hali hiyo. Baba Mwenyezi Mungu, tunamuomba ili pia azidi kutupa nasi nguvu wana St. Paul tuweze kupokea neno hili kwa upendo na tuweze kujitokeza kwa ajili ya kuweza kulitangaza wiki nzima. Pia ni kupenda kumshukuru mwenyeji wetu ambaye ni Julius na mkewe Belinda kwa kuweza kutupokea katika nyumba yao. Haijakuwa rahisi, bali imekuwa ni neema za Mungu ambazo ziliwatembelea katika nyoyo zao wakaweza kutupokea katika nyumba hii. Pia tunaweza kuwakumbuka walimu wetu, kazi ambao wanaofanya, tuzidi kuwaombea ili waweze kupata nguvu ya kuzidi kutuongoza katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama wana Paulo tumeipokea kwa roho moja. Wiki hii nzima tutaweza kupatikana katika nyumba hii. Nyumba hii kuanzia leo imetakazwa, itakuwa ni shrine ya kuweza kutia maombi yako yote. Jinsi mwalimu amesema kwamba mahitaji yetu yote tukitaka yajibiwe, hapa ndio Subukia yetu, hapa ndio Namugongo yetu, hapa ndio Burnt Forest yetu. Kwa kipindi cha wiki moja, hili nyumba ni eneo takatifu, ni eneo ambalo linahitaji sala ya kila wakati. Ningependa tu tushirikiane, viongozi wote wa jumuiya hii, tushirikiane angalau tuweze kuona hii mishumaa haijazima kwa hii wiki nzima. Tuone vile tutapata mishumaa angalau hii nyumba iwake asubuhi hadi jioni. Asubuhi hadi jioni. Kama itatushinda kabisa hiyo siku ya kuanzia saa 11 hadi saa 12 jioni hadi masaa yenye hiyo mshumaa itazima yenyewe na wenyeji watatusaidia kuzima wakati tumeshaenda. But ingekuwa ni vyema iweze kuwaka kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asanteni tena na asante kabisa, karibuni sana. Asante. Lakini kabla sijamaliza, nitaenda kumkaribisha mwenyeji. Atuambie yeye mwenyewe kupokea shrine katika nyumba yake. Shika microphone ukiniambia jambo. Neno lazima lifike duniani. Hasa katika parokia yetu. Jambo la kwanza nikaweza kuwashukuru Wakristo Mtakatifu Paulo na Wakristo Mtakatifu Lwanga na wakaribisheni katika nyumba hili. Ingawaje mimi si mara mingi nilikuwa nafanya kazi maeneo ya mbali, ni siku ya furaha kwangu sana na nyumba langu wakaribisha hapa nyumba hili. Itakuwa nyumba ya sala na itakuwa na baraka kwetu na hata baraka katika jumuiya ya Mtakatifu Paulo. Langu tu ni kuwasihi kama watakatifu Paulo tuweze kusisitizia yale masaa ambayo tumekubaliana mwendo wa saa 12 ili tusiwe tukamburisha Yesu tena msalabani. Langu tu ni hilo. Asanteni. Asante kabisa, asante. Mwenye kiti wa jumuiya, una jambo lipi la kueleza kwa Kristo na katika kumpongeza mwenye ametupokea katika nyumba yake? Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mimi langu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii na pia kushukuru wana Charles Lwanga kutupokeza bana hii na Biblia tuweze kueneza injili ya Mwenyezi Mungu, na pia kushukuru walimu wetu kwa kazi ambayo wanafanya kazi mzuri. Tumeshukuru sana. Na pia bila kusahau mwenye nyumba ambaye ametukaribisha Julius Otieno, tunakushukuru sana. Angekuwa mwingine angesema mimi nitawekaje kitu kwa nyumba yangu, lakini amekuwa na moyo mzuri akatukaribisha, akasema tuweze kukaribisha neno katika nyumba yake na tuweze kuliendeleza. Na vile wana St. Paul vile tumekubaliana, tuweze kukubaliana masaa hayo masaa 12 kamili na tufanye vile tumesema, na ili tuweze kukamilisha wiki nzima vile tulikubaliana. Na mbarikiwe. Ni hayo tu. Asante. Okay, labda tu kwa niaba yake pia ningependa kuwakaribisheni wote tarehe 20 katika nyumba hii atakuwa na misa
ningekuwa ni vyema ingefika hadi hii bana ingefika hadi wakati huo, lakini kwa sababu ya muda haitawezekana, lakini nawakaribisha tarehe 20 karibu, si ndio? Asante sana. Labda walimu wetu nao watuambie jambo moja tu kwa ajili ya neno hili, nataka iwe kwa record ya parokia yetu. Yes, unatuambia nini? Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi jambo la kwanza, nataka kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutujalia uhai, kutupa uzima na kuweza kufika siku hii ya leo, ambapo pia tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 50 ya parokia yetu. Zaidi ya hapo, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya neno lake ambalo limekuwa likitembea tukisherekea katika jumuiya zetu zote katika parokia nzima. Pia napenda kumshukuru baba paroko kwa ajili ya maandalizi mema ya kusherekea mwaka huu ambao ni mwaka wetu wa jubilei. Amekuwa na mawazo mazuri kwetu, ametutakia neema za Mwenyezi Mungu, ametushirikisha utajiri wa parokia yetu. Kwa hivyo tunaendelea pia kumwombea tunapomshukuru kwa mipangilio mizuri. Tunamwombea kwamba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema anapofanya kazi hii ngumu katika parokia nzima, pamoja na mapadri wenzake wote wanaofanya kazi pamoja na yeye, kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na awasidishie afya njema. Pia napenda kusisitiza kwamba neno hili la Mwenyezi Mungu halijakuja kwetu tu kama kitabu, ama halijakuja kwetu tu kama mzaha, bali ni neno ambalo linakuja kwetu kutuonyesha kwamba Kristo mfufuka yuko hai kabisa katika neno. Kwa hivyo tunapolisoma neno hili, tuweze kulitafakari kwa kina, tuweze kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu jinsi anavyotuelekeza, kama vile baba wetu wa imani Abrahamu anaweza kutufundisha ya kwamba kila wakati tusikilize sauti ya Mwenyezi Mungu na tujenge imani yetu kwake. Na chochote tunachohitaji kupitia msaada wa Mwenyezi Mungu tutapata. Kwa hivyo wana St. Paul, neno hili limeingia katika jumuiya hii. Tuweze kuwa waaminifu kwa kulitimiza neno hili. Tuweze kuwa waaminifu kwa masaa ambayo tumeweka, ili tuweze kutana katika nyumba hii kwa ajili ya sala na kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na kama vile nimesema hapa awali kwamba si kwamba ni St. Paul tu, huenda wewe ni jirani hapa karibu ambaye unahisi pia kusali pamoja na wana St. Paul hawa. Si lazima uwe Mkatoliki tu, neno la Mwenyezi Mungu linaenezwa kote kote. Kwa hivyo tuzingatie sana neno hili la Mwenyezi Mungu ili liweze kutuelekeza. Na kwa nyumba hii na familia hii ambao umeweza kukaribisha neno la Mwenyezi Mungu, tunaomba kwamba pia huyu Kristo mfufuka aweze kuwatembelea, aweze kuwajalia kila mema wanayohitaji, ili na wao pia washuhudie baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno hili na kupitia sala ambazo tutakuwa tukisali katika nyumba hii. Na kwa wana St. Paul wote kama familia, tuungane kwa pamoja, tudumishe upendo, tudumishe amani, na zaidi ya yote neno hili pia lituelekeze kujenga msamaha katika maisha yetu, ili tumtangaze Kristo huyu mfufuka kweli kweli kwamba amefufuka kwa matendo yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Unaweza kuwa na jambo la kusema kweli? Asante. Ningependa kuwashukuru wote kwa kuweza kukaribia katika boma hili. Mmekaribishwa tena na tena, wiki nzima mmekaribishwa, muweze kurudi tena na tena. Asanteni. Nimekuwa ni wenu Benmos 3 TV akiwaletea ujumbe kutoka Holy Trinity. Asante.